Yesu asifiwe sana. Mungu anaishi, Mungu aliye mwema, Mungu aliye mwaminifu. Anatamani sana kukaa na sisi muda mrefu, na angependa tukae na sisi muda mrefu. Lakini viko vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuruhusu uwepo wa Mungu mahali ulipo. Ruhusu uwepo wa Mungu mahali ulipo. Unasema na ruhusuje uwepo wa Mungu mahali ulipo? Mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wana changamoto kwamba wanakuta mahali ambapo wanapokaa anaogopa majirani, kwamba majirani wataanza kujua kwamba yeye sio mtu sio wa kisasa. Na sijui ametoa wapi watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu umetoa wapi ili wazo la kwamba ukiwa unapiga nyimbo za kuabudu, nyimbo za kumsifu Mungu, mahali ambapo unakaa unaonekana kama uko tofauti na watu wengine, wewe sio wa kisasa? Sikiliza nikwambie, mahali popote ambapo panatamkwa neno la Mungu au panatamkwa kitu cha Mungu, huyo Mungu ambaye anatamkwa mahali hapo ndio anayepewa halali wa kumiliki hapo. Huyo Mungu anayesema mahali hapo ndio anayepewa halali mahali hapo. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba unashangaa mahali ambapo unapoishi mtaani, unashangaa watoto wako wakienda nyumba za jirani au wakikutana na watoto wa jirani wanajifunza tabia na maneno ya maeneo mengine, alafu wanakuja nayo nyumbani kwako. Unashangaa, unasema watoto wametoa wapi hizo tabia? Wametoa wapi haya maneno? Kwa sababu nyumbani kwako hujaruhusu kuruhusu Mungu akae muda mrefu. Ruhusu Mungu akae nyumbani kwako. Unamruhusuje Mungu kukaa nyumbani kwako? Mruhusu Mungu akae nyumbani kwako kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya neno la Mungu ambalo litakalokuwa linafundishwa, kwa njia yoyote ile, kwa njia ya kuachilia nyimbo za kumwabudu Mungu, nyimbo za kumsifu Mungu. Usiweke tu kila wimbo. Ruhusu, weka nyimbo za kumwabudu Mungu. Wengine wanasema nimeweka wimbo wa kunitia moyo. Hapana. Kadri unavyoruhusu nyimbo za kutia moyo, maana yake roho ya kutaka msaada, roho ya kuhitaji, roho ya kuona unatakiwa utiwe moyo mara kwa mara, roho ya kuonewa huruma inakuwepo sana. Lakini pia kama unaruhusu kuachilia nyimbo za kumwabudu Mungu, kuweka nyimbo za kumwabudu Mungu mahali ulipo, maana yake unaruhusu Mungu kupokea heshima. Na Mungu akisikia ile ibada inayotoka kwenye ile eneo, uwepo wa Mungu unakuja kukaa hapo. Mungu hatumi malaika, anakuja mwenyewe. Kitu ambacho nataka nikwambie, katika kuabudu Mungu anakuja mwenyewe. Kwa hiyo ruhusu kuweka nyimbo za kuabudu. Mwingine anasema sasa unakuta niko huko nje kwenye bustani nafanya vitu vingine. Weka nyimbo za kuabudu. Unalalamika umeme shilingi ngapi? Unalalamika kwamba umeme shilingi ngapi? Kuruhusu uwepo wa Mungu na kuhangaika na umeme. Ziko familia nyingi ambazo unasikia kwamba sima redio. Unawashaje redio afu umeenda nje kule? Sikiliza nikwambie, gharama ya umeme ni ndogo kuliko hicho utakachokipokea, hicho ambacho utakachokijenga na kukiachilia mahali hapo, mahali unapokaa. Hebu ruhusu kuweka nyimbo za kumwabudu Mungu nyumbani kwako. Ruhusu kuweka nyimbo za kumsifu Mungu aliye hai nyumbani kwako. Ruhusu nyimbo za kumwabudu Mungu aliye hai nyumbani kwako, ili kusudi uwepo wa Mungu ukae. Kwa sababu kadri jinsi ambavyo unavyoendelea kuachilia hizo nyimbo, ardhi inakunywa, inashiba. Anga la eneo hilo linatambua kwamba mahali hapa pana kila wakati, kila muda, kila majira panakuwa na nyimbo za kumwabudu Mungu. Kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, zote zinatambua, zinajua mahali hapa pana uwepo wa Mungu kwa njia ya kuabudiwa. Hebu ruhusu Mungu aabudiwe. Sikiliza, hatuweki nyimbo kwa ajili ya kusikiliza. Tunaweka nyimbo kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu kukaa mahali. Usiweke nyimbo kwa ajili ya kusikiliza. Usiweke nyimbo za kumwabudu Mungu kwa ajili ya kusikiliza. Usiweke nyimbo kwenye gari yako za kumwabudu Mungu kwa sababu ya kusikiliza. Weka nyimbo za kumwabudu Mungu kwenye gari yako ili umwabudu Mungu. Gari yako imwabudu Mungu. Vitu vyako vyote vimwabudu Mungu. Watu wengi wanaweka nyimbo kwenye magari, anasema nitakuwa bored sana, nataka nisikilize. Ukisikiliza wewe kwa ajili ya nini? Hebu badili mindset yako kwamba unapoweka nyimbo za kumwabudu Mungu au za kumsifu Mungu katika gari yako, hauweki kwa sababu ya kusikiliza. Usiweke kwa sababu ya kusikiliza.
Weka kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu kwenye gari yako. Weka kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu nyumbani kwako. Weka kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu ofisini kwako. Weka kwa ajili ya kuruhusu uwepo wa Mungu kwenye biashara yako. Usiseme huwa nasikiliza ninaposubiri wateja. Usiseme hivyo. Usiweke kwa ajili ya hivyo. Weka nyimbo za kumwabudu Mungu. Weka nyimbo za kumsifu Mungu, kwa sababu unahitaji Mungu asifiwe. Unahitaji Mungu aabudiwe mahali hapo. Ruhusu kuachilia nyimbo za kumwabudu Mungu, sio kwa sababu unataka kusikiliza, sio kwa sababu wewe unataka kutafuta muda. Hapana. Hatuweki nyimbo za kumwabudu Mungu kwa sababu tunavuta muda. Hatuweki nyimbo za kumwabudu Mungu kwa sababu tunasubiri wateja. Hatuweki nyimbo za kumwabudu Mungu kwa sababu tunasubiri muda kipindi changu kitakapofika. Weka nyimbo za kumwabudu Mungu kwa ajili ya kuachilia uwepo wa Mungu mahali ulipo. Badili kufikiri kwako kuanzia sasa, na Mungu akubariki sana. Amen.